Actually, there is nothing much to talk about fishing industry. I'm at the fisheries department here, County of Lamu. Kwanza, wamekuwa starved of resources. Mwaka jana, the whole department, ama ministry, walikuwa wamepewa 12 million. Nimesikia MCA akisema mwaka huu ni 5 million. Hiyo, it's a joke. We are not being serious na wavuvi na uvuvi katika Lamu. Lamu una mambo matatu ya kiuchumi makubwa. Tukianza na ukulima, alafu ni uvuvi, alafu pia ni utalii, na alafu pia ni mambo ya ufugaji. Hizo ndio sekta nne muhimu za economic activities katika Lamu. Kwa hivyo fisheries ni kitengo muhimu sana, na kuna wavuvi zaidi ya 2000 katika kaunti ya Lamu, na hao tayari kuna watu wengi ambao wanawategemea. Kwa hivyo tusipoweka mkazo kwa uvuvi, huwa tu hatukumuumiza mvuvi, bali tumeumiza jamii yote ya watu wa Lamu. Jua lilipokali huko Lamu, ikiwa mvuvi ataenda ashike samaki, awe hana mashine, boti iwe anatarajia upepo, kuwe hakuna upepo, akifika bandarini au masamaki huwa tayari wameharibika. Kwa hivyo tuamini hizi mashine zitawasaidia na kuboresha uvuvi na hali yao ya maisha. Asante sana, asante sana. Ningependa kumwita mzee Famau Abubakar Ahmed. Thank you very much, and as people of Lamu, we are most sincerely appreciate your effort in helping us uplift our standards. Na kwa hayo machache, nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha for this very noble act of giving these machines to our fishermen. Let me tell you, every moment these people are going to use this machine, they will say a dua for you. Ilichukua jukumu hilo, akaja Nairobi pamoja na ambassador Aliabas na mtoto wetu Yufuna na mimi, tukaenda kwa hao mabwana, tukazungumza nao, ndio wakakubali kustoa hizi mashine. Ni nguvu zake na ile kuwa anataka jambo hili lifanyike.